Rais wetu William Ruto amesema hataki ufisadi katika nchi yetu ya Kenya. Hatuna hela za kutosha. Tuna mikopo mingi ya kulipa. Watu wanatulishwa ushuru mwingi, hatuna pesa za kutosha. Na akaambia ufisadi ya kwamba wana mambo mangapi? Wana mambo matatu. Mimi nitakusaidia rais wetu kusema kwa mambo matatu mimi nitakusaidia. Wale wafisadi wanaotaka kuhama, mimi nitawasaidia wapate passport na visa. Ya upesi wahame. Kwa sababu rais wetu hataki mchezo. Kwa bila NDETI, kwa serikali yako ukiona kuna watu wana mchezo wa ufisadi, niambie tuwatafutie passport wahame. Kama wahame watapata jela. Kwa hivyo Kenya yetu inataka serikali ambayo kila shilingi ya mwananchi inachungwa. Na mwisho kabisa, mimi nilipotoka hapa Machakos kama governor. Miambo na nisoketo kuna siasa ba. Nimwoni ndio kwa dini wa Wavina ba? Nimwoni ndio kuna siasa ba? Wavina ndio governor wa Machakos County. Duly elected governor wa Machakos County. Wacheni Wavina NDETI afanye kazi yake. Wavina NDETI si mjinga, anajua kila anachofanya. Anataka kufanyia watu wa Machakos. Nimeona MCA wengine wanamtukana tukana huko. Mimi wale MCA walinitukana hawakurudi bunge. Nimeona wengine hapa. Hawakurudi. Ukicheza na gavana unatukana na gavana wananchi wanakuona. Urudi. Unaanza kuja homa. Haurudi. Na kama unashinda na gavana, na lazima ufanye accountability. Lazima Wavina pia vile Ruto anasema lazima pokuwa na position ya kupangia vizuri. Kama kuna shida kwa serikali yetu, enda pale kwa bunge umtetue pale kwa bunge, sio kwa mazishi na mahali ingine. Umuongeleshe vizuri. Hata wewe mheshimiwa kale bongo maendeleo chapter. Ukiwa na shida na Wavina, acha kuongea huko mpigie simu. Muongee. Na najua Wavina atakuongeleza vizuri na tutapanga mambo, si ndio? Tuwe na hiyo system nzuri ya kufanya kazi pamoja. Tukisupport Wavina, ata succeed, si ndio? Na tukiwa pale national government, nikiona vitu inakuja vizuri, na okota, na chunga, na piga ball, inakuja huku Wavina, anapatia Wavina. Na pigia Mutua, na pigia wengine, walopu, tunafanya kazi pamoja. Pole sana familia ya Kabu. Lala salama. Tuonana tena siku sote tutafika kule tunapangia. Asante na Mungu abariki.